unajua ndugu yangu Rashid. Naam. Kama wewe unaishi Kenya unajua hii kesi yote ilikuwa ni ya kuwekelewa. Mimi mwenyewe niliwekelewa kesi na naibu wa rais. Kesi iko na Mithika Linturi ni ya kuwekelewa. Aliwekelewa na huyu George Kinoti. Kesi iko na huyu Aisha Juma ni ya kuwekelewa. Sisi hatuwezi kubali kukataza mtu ambaye ako na nafasi kuchangia maendeleo ya Kenya kwa sababu ako na kesi ya kuwekelewa. Na hizi maneno sisi tunaielewa. Hawa watu wote unataja ni kesi za kuwekelewa. Unajua hii serikali imeondoka. Ilikuwa imeshindwa kupanga siasa kwa sababu haku wanaongea na wanasiasa. Ilikuwa natumia kitengo cha DCI na ESCC kupanga siasa, kutisha wanasiasa, kuwahujumu, kuangaisha ndio watii ile wanataka. Sasa ni kueleze hawa watu wote, na katiba yetu inasema, Rashid, hakuna mtu anaweza umizwa bila kuhukumiwa. Lazima inasema you are innocent until proven guilty. Hawa watu wote wameteliwa, hakuna mtu amefungwa, hakuna mtu ushahidi umetolewa kotini, na hakuna ushahidi utatolewa kwa sababu hakuna. Hizo kesi zimekuwa ikizungushwa. Mimi mwenyewe nilipelekwa kotini mwaka 2 iliyopita. Kila siku tukienda kotini wanatuzungusha, ngoja nini, na hii tunangoja DCI, ngoja wiki inakuja, ngoja wiki hii, wacha tuonane mwaka ujao, kwa sababu hii yote ilikuwa ni njama. Ni njama ya kuangaisha wanasiasa ndio watii ile ambayo wanaambiwa. Kwa hivyo ningetaka kuambia Wakenya, wale mawaziri wameteuliwa na Rais William Ruto wako sawa, hawana makosa yote, hawana hatia, hakuna ushahidi wowote umetolewa ya kuonesha ya kwamba hao ni wafisadi. Ile iko ni ya kwamba kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa waliwekewa makesi ya uongo, na tukiendelea mbele utakuja kuona ya kwamba hiyo makesi itakuja kutupwa na makoti kwa sababu hakuna ushahidi.